Hatari sana. Lakini tuangalie sasa, haya yote yamefanyika, tumefanyaje, tumefoji, madhara yake ni yapi? Inawezekana mtu akawa anafanya hajui kama kuna madhara yanayotokana na hicho anachokifanya. Ni sahihi kabisa. Sasa inapotokea mazingira ya mtu akashawishika kama ulivyosema, akajikuta anafanya kile ambacho hakustahili kufanya ili tu aweze kujiongezea kipato ili aweze kukwepa gharama, huwa ina madhara kwa upande wa muda. Yaani pale unapofanya kitendo hicho wewe unakuwa unaangalia sasa hivi kwamba nahitaji hizi hela sasa hivi. Lakini tunapokuja sasa baadaye kwamba muda umeshaenda, ukatokea bahati mbaya ukafariki. Inakuwaje na wewe umemtambua mtu ambaye sio mtoto wako kama mtoto wako ili tu uweze kufanikiwa kupata hela. Kunatokea mazingira ambao unakuta watumishi wa umma anahamishwa kutoka labda kitengo fulani ni taasisi hiyo lakini anahamishwa kutoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine. Sasa ili kujinufaisha labda kwa sababu alikuta mke wake ana watoto na yeye akamuoa akikuta yule ana watoto, kimsingi wale watoto sio wa kwake, ni wa mke wake. Na hawawezi kuingia katika orodha ya wanufaika. Yaani huo ndio utaratibu. Hawataki kuingia kwenye orodha ya wanufaika wale kwa sababu sio watoto wake. Kisheria hatuwatambui kama watoto wake, hivyo hawastahili. Na kwa sababu sehemu nyingi ambazo unaorodhesha wanufaika wako unapaswa kuambatanisha cheti cha kuthibitisha kwamba kweli huyu mtu ni mtoto wangu. Unakuta labda yule baba kwa sababu anahitaji zile hela anawajumlisha na watoto wa mke wake ambao sio wa kwake, ili idadi iongezeke aweze kupata kiwango kirefu kuliko kile ambacho anastahili kupata. Sasa unakuta kashalalisha wale watoto wamewatafutia vyeti vya kuzaliwa, watoto ambao sio wa kwake ni wa mke wake, akawajumlisha kama ni watoto wake. Ikafikia sasa kaenda huko alipohamishiwa, bahati mbaya akafariki. Inamaanisha anatoa fursa kwa watoto wa baba mwingine kupata sehemu ya mali yao sawa sawa na watoto wake.